Excuse me, sir. Yes, kijana, unataka nini? Nilikuwa nataka kuconfirm kwa kesho tukienda Jerusalem tunabeba rosary ama tutapewa mbele. Ala, kijana, kwani umeota na malaika? Jerusalem unaenda kutafuta mifupa za goli ya tama? Kwenye huku tumana tuambie wazazi watume 2000 tunaenda Jerusalem kubatizo. Mimi nikatumana. Ni kijana hata we tukusema ukweli acha hata we nikuulize. Utatoka aje hapa hadi Jerusalem na tawi mbili? Ama mmepanga kuslide na mandizi hadi Nazareth alafu mkifika Nazareth mtembea hadi Jerusalem? Sivyo mwalimu, hata mimi nilimuuliza akasema hiyo tawi mbili tumetoa ni snacks, pei tatolewa kwa sadaka. We? Na sasa nikuulize umelipa? Tena tawi tatu ndo nikule snacks mimi. Kijana njaa itakuwa, ona sasa umekoniwa kama guka wa miaka 105. Mwalimu usiniambie nimebeba ufala. Ala, utaitishwa aje tawi mbili na kimtu akijokoka na utoe? We mwalimu si ameokoka? Kwani we ni Yesu unajua aje ameokoka? Sikia volume stone nikasikia amesema, "Oh my God." Akili inatoshana na tropical. Wewe unafaa kuenda madhari. Hata si madhara, madhara hawezana. Wewe unafaa kupelekwa India utibiwe akili. Wewe jamaa anakaa aje? Ako amevaa tai. Sikia sasa vitu unaniambia. Kijana wewe, kesi yako ni ngumu sana. Wewe tu rudi class uombe Mungu akusaidie. Na pesa zangu? Manazi, kwani ni mimi ulipea? Kijana, hebu enda class kwanza before uanze kukoa hapo ujinga in your face. Hai wewe, pesa zangu mimi mtanipea. Nonsense.